Asanteni sana. Asanteni sana. Sisi kama machairman wa UDA. Kwa hii bunge ya Jakaranda. Wale watu wanalia kwa sababu Ruto anaenda maombi. Wacha tuone maombi ya baba itafanya ni kasi gani. Kama nyinyi mnalia Ruto akileta maombi, si Raila ako na pesa, si yeye pia aweke maombi yake. Kwani yeye pesa yake itakuliwa na nani? Pesa yake itoke kwa akaunti kuja ifanye kazi wananchi wa hapa chini tupate hiyo pesa yake. Nyinyi mnalia ati hakuna pesa na Raila ameficha pesa. Pesa mtapata wapi kama Raila ameficha pesa? Ruto anatoa, naongea wana hawa. Ruto anatoa pesa yenye ameweka ikuje hapa chini ipate mwananchi wa kawaida. Sasa wewe unapokuja hapo unapiga mdomo ya kwamba Ruto anakuja kanisa sijui nini. Waje Ruto endelea na maombi yako. Endelea na maombi hata hapa Jakaranda leta maombi. Sisi tunangoja maombi. Tunaomba Mungu aachilie mvua. Hii njaa itaisha kama mvua imenyesha. Mimi naambia rais wangu William Samoei Ruto. Bwana endelea na maombi. Hata kesho maombi. Rejo Ruto, hao watu wachana na wao waje waongee ujinga wenye wanaongea. Lakini wewe ajilia maombi. Maombi omba. Rejo Ruto omba. Wachana na hizi sarakasi za huyu mzee amechoka, tunataka tumpeleke nyumbani retirement. Ali retirement. Ya mwisho. Ya mwisho. Hao watu wanasema mudavadi sisi tunalia. Sisi tuko sawa. Hao ndio wanalia wanataka Raila wape deposit ya 6000 yenye alipromise ya ujinga. Una promise 6000 na hakuna pesa. Waacha. Na wakisia hao wanafunza watoto kukula watu wengine ndio wanaleta mdomo. Hao wakisii wanafunza wewe wanyamaza kasia. Wakisii wacha Madianya ashikwe. Madianya ashikwe. Ameangaisha hapa Ruto. Oh, mara endea certificate kutoka kwa chief. Wewe pia utaleta certificate ya chief. Utaleta. Tumeanza kubagia barabara.